Watazamaji wetu wa Rangile TV, karibuni katika mahojiano yetu tena siku ya leo. Leo mgeni wetu ni mama ambaye anatarajia kuwa MCA wa sehemu ya Ngolia, lakini kwa mengi atatueleza, na anatueleza azima hii akitupatia mifano ni kwa nini anatamani kuwa MCA katika eneo lile. Naam, ambia watazamaji wetu majina yako halafu tuendelee. Asante sana ndugu Mburia. Jina langu naitwa Mary Mramba wa Jakan, na mimi ni mzaliwa wa Taita Taveta, gatuzi ndogo la Voi, na natokea wodi ya Ngolia. Tueleze, Mary ni nani? Mary kwa leo ni mama na ni mfanyi biashara. Nilizaliwa huko Ngolia, kijiji ambacho kinaitwa Mwango, na nikasoma primary huko, nimesoma Ndome primary, na nikaenda Voi secondary school ambayo kwa sasa tunaita Voi Boys. Imebadilika kuwa ni ya vijana peke yake. After that nilienda nikafanya district and procurement, na pia ni clearing and forwarding. Yes. Ambia watu wa Ngolia, ni kwa nini natamani kuwa MCA katika eneo lile? Natamani kuwa MCA wa Ngolia ili nibadilishe sura ya Ngolia. Nilifanya kazi na shirika lisilokuwa la kiserikali, World Vision, na baadaye nikafanya na Taita Taveta County Government kwa upande wa administration, nikifanyia watu wa Mbololo kazi, nikiwakilisha gavana kwa kiwango hicho. Na nikiangalia changamoto zile ziko Taita Taveta, nikaribia zote zinafanana. Na nilikuwa nikiona watu wangu vile wanapitia hizo changamoto, na nikaona kuna gap kati ya uongozi na wananchi. So mimi kama mama nimekuwa nikiona wamama vile wanataabika, na tukiangalia kuona kuwa mama ndio anabeba sana majukumu ya manyumba, nikaonelea ni vizuri na mimi nijitose kwa uwanja ili niweze kuchaguliwa. Na ninawaahidi watu wangu, wakinipatia kiti hicho, tutaangalia hizo changamoto na tutaweza kuzisawazisha ili tuweze kubadilisha sura ya Ngolia. Naam, tukizungumza ukiwa umeangalia kamera, pengine waambia watu wa Ngolia, kwa nini wakuchague wewe? Watu wangu wa Ngolia, ninawaomba wanichague mimi kwa kuwa watakuwa wamechagua kiongozi, watakuwa wamechagua mama mwenye maono, na mama mwenye yuko tayari kubadilisha sura ya Ngolia kupitia mambo tofauti tofauti na zile changamoto ambazo zinawakumba. Unaweza ukataja pengine moja hapo wa zile shida ambazo ukiingia tu utaanza kushughulikia kwa sababu ya wananchi wa pale? Shida kubwa ambayo watu wa pale wanapitia kwa sasa ni mambo ya elimu. Wazazi wengi hawana kipato cha kutosha, hasa tukiangalia hali zetu za anga na vile tunavyopata mvua zetu, huwa zinakuja kwa uchache. So watu wengi hawana ajira na hawana chakula. So kupeleka watoto shule inakuwa ni changamoto. Na tukiangalia kwa gatuzi letu la Taita Taveta, kuna pesa huwa zinatengwa kusaidia wanafunzi waendelee na masomo, lakini hazitoshi. Kwa hivyo kama mama na ninapitia changamoto hizo mimi pia, tukiingia pale bungeni labda tuombe kiti kile kiongezewe ili tuweze kusaidia watoto wengi kuliko vile kinavyosaidia kwa sasa. Na kutokana na ile hisia kwamba uko na experience ya kutosha, unafikiria kwamba kina mama wakijitokeza kwa wingi, watoto vijana wakijitokeza kwa wingi, na watu wazima wazee pale, zile ni kama kura ngapi kwa muktasa zile general ambazo wakipiga tu utakuwa MCA? Na wakiweza kunipatia kama kiwango cha kura 2,000, 500, nitaweza kuchukua kiti hicho. Zile shida za barabara, shida za mvua naona ni ndogo. Je, kuna lolote umewekea wakulima katika sehemu ile? Wakulima hatujawasahau. Haswa maeneo yale ni makavu. Lakini kuna mambo mengi tu tunaweza fanya juu ya ukulima ili kuboresha hali hiyo. Haswa kwa mfano, mambo ya ukulima, ni lazima elimu endelevu ambayo mimi mwenyewe ninaweza ifanya kwa sababu nimekuwa nikiifanya kwa kiwango kile nilikuwa nikifanyia watu wa Mbololo kazi. Kuelimisha watu kubadilisha mfumo ya kilimo. Kwa mfano,
mvua chache haihitaji tupande mbegu zenye zitachukua muda mrefu ndio tuje tupate mazao. So tunawaelimisha na tutawasaidia hata kama ni kutafuta hizo mbegu na kutafuta watu ambao wanastahili. Kama ni extension officers wakuwe kwa ground, wawaelimishe watu wapande mbegu zile zinaweza kutoa mazao kwa haraka kama vile pojo. Kuna sunflower ambayo pia tunaweza igeuza pesa na kuna mambo ya nyasi. Mimi kama mama singetaka kuona hata msichana akiacha shule. Na ndiposa tunaangazia mambo ya elimu tukisema tutaongezea basari na hizo sponsorship. Lakini pia niko na mfumo ambao nataka kuja kuanzisha pale nyumbani. Kama sisi tuko na nini ndio serikali ituongezee. So tunaweza kuanzisha kama fund yetu ya wananchi ambayo tutaekeza kama sisi ndio tuangalie, maanake saa zingine utakuta zile pesa pia zisipotosha zinaangazia wale kwa mfano kama sponsorship inaenda na wale ambao wamepita vizuri. Alafu tukuje hawa katikati wanaweza pata bursaries alafu wale wa mwisho wanabaki. Tunaweza tumia hiyo fund yetu kama watu wa Ngolia na kuna vile nitawaeleza tukiingia tukianza kazi na vile tutaiendeleza ili yasaidie watoto wetu. Naam. So ni kama watu wangapi pengine mumesimama katika eneo lile ambao wanahitaji hicho kiti? Kwa jumla tu ile kwa nama. Kweli watu wamejitokeza ni kama zaidi ya watu 8. Maanake wengine hawajajitokeza kikamilifu lakini wale ninawajua kabisa na wamejitangaza ni watu 5 kwa sasa. Na wale wote ni kina mama ama ni mchanganyiko? Nafikiri hapo nina bahati. Kufikia sasa nimeona mama ndo ni mimi peke yangu na wale wengine wote ni wanaume. Ningeomba watu wa Ngolia tu jambo moja. Siasa huwa ni mambo mengi sana yamechanganywa ikawa kitu kimoja. Lakini wakati huu watu wamekuwa wakijiandikisha na tumekuwa tukienda tukirai hata vijana wale wamepokea vitambulisho wajiandikishe ili idadi yetu iongezeke. Na zaidi ya hapo pia tunawaomba, maanake kuna wale ukuja wakiwapatia watu hata kama ni pesa ili abadilishe kura yake aende ampigie huko kwingine. Tunaomba tusifanye siasa za pesa. Maanake siasa ya pesa haikusaidii leo na kesho. Inakusaidia leo peke yake na kesho bado unarudi pale pale. So mimi ninawaomba kama mama, tushikane mkono, tufanye siasa ya amani. Na tuombeane tu amani, kila mtu akija kuomba kura tumsikize kwa sera zake na ndo hapo mwishowe tutaamua. Na ijapokuwa na kama kutakuwa na raundi nyingine ya kujiandikisha. Na waomba wajitokeze kwa wingi, mjiandikishe na mnichague mimi. Tuseme ile mheshimiwa ambaye anaendelea kuketi pale ana miradi ambayo amekuwa akifanya, huu ni mwaka nafikiri wa 10. Unaona je, utakapoingia utafanya hiyo miradi ama utaamua kuchukua miradi mingine? Asante. Miradi ipo. Miradi ya Ngolia ipo mingi tu lakini imesimama. Na mingi imesimama kuanzia mwaka wa 2016 nikiwa bado nafanyia watu wa Ngolia wa Mbololo kazi. Nikiwa uko miradi hiyo nikiwa kama administrator. Miradi hiyo iko mpaka leo haijamalizika. Lakini Mungu akiniwezesha na nikipata kiti hicho nitaanza kuitanguliza miradi hiyo tuimalize na iishe, ndio mwananchi aanze kuona faida ya ile miradi na waone faida ya pesa mali imewekezewa. So ikiwa inaendelea ndo sasa tuketi tukiangalia tutafanya miradi gani mipya baada ya kumaliza hii ambayo ilikuwa imelema. Naam. Asante sana kwa wakati wako. Asante sana kwa mengi ambayo umewaeleza wakazi wa Ngolia. Pengine uko na jambo tunapomalizia la mwisho kwa wakazi wa Ngolia? Wakazi wa Ngolia na waombea tu mema. Tunapokuja kuuza sera zetu munipatie nafasi na munisikize vizuri na msiniangalie kama mama, mniangalie kama kiongozi. Asante sana Mary Muramba kwa wakati wako na nafasi hiyo ya kuzungumza na watu wa Ngolia. Watu wa Ngolia, nafasi ni yenu na kura yenu ndio itawasaidia kujua mnachagua nani, ni kiongozi yupi mnamtaka. Kutoka Rangile TV sina la ziada, nawatakia kila la heri. Asante. Kuna kazi ya.